Karibuni tena kwenye darasa letu ndugu zangu. Saizi naomba tuangalie namna ya kusikiliza radio mbalimbali, radio stations mbalimbali kwenye kompyuta yako. Kwa kutumia kompyuta yako unaweza kusikiliza radio stations mbalimbali. Kwa mfano kuna software inaitwa Rama software. Hii software nimekuwekea kwenye blog yetu hapa. Software nimeshaweka kwenye blogi ambayo inaitwa technoloskis.blogspot.com kwa kifupi hii hapa. Pia unaweza kupitia home technology, inaitwa pia kupitia home technology unaweza ukaipata pia hiyo blogi inaitwa technoloskis.blogspot.com au home technology.com. Kwa hiyo hizi zote unaweza kupata kupitia hiyo blogi technological kupitia blogi ya technological skills ambayo inaitwa technoloskis.blogspot.com au www.hometechnology.com. Hii unaweza kupata hii software ambayo ninayokuja kuizungumzia hapa. Unaweza download huko ukaitumia. Baada ya hapa kisha download hapa ambayo ndo kama web blogspot hii hapa blogspot ambayo post yenyewe iko hapo, utaikuta tu sikiliza radio stations. Hii hapa post inaandaliwa. Ukiingia hapa unaweza ukaipakua hiyo software yako. Hapa ambayo utaipakua hapa, utadownload hapa. Kwa hiyo baada ya hapa twende moja kwa moja kwenye darasa letu. Darasa linahusiana na masuala ya kusikiliza radio kwenye kompyuta yako kutumia software. Sasa kwanza unatakiwa uunganishe na internet kwenye kompyuta. Kwa mfano mimi tayari nimeshaunganisha hapa. Nimetumia modem hii hapa, imeshakuwa connected computer. Kwa hiyo hapa baada ya kufanya installation ile ya software ambayo nilikuwa nimeitumia, na ile unai-extract. Ukisha-extract unaichukua tu yenyewe, haina haja installation kubwa sana. Yenyewe ni kui-extract na kuichukua tu. Hii hapa naifungua, hii ni double click. Kisha fungua hapa, ndani umeiona hapo imesense. Hii hapa imefunguka. Naomba nitanue kidogo hapa. Naitanua. Baada ya hapa sasa utakuja kwenye stations hapa. Zina search au utataka radio hizo usikilize radio maeneo gani. Kwa mfano hapo unakuja regions, una click hapa regions. Utakapo click kwenye region hapa zitakuja nchi mbalimbali. Kwa mfano hapo unataka kusikiliza radio ya wapi, utakuja labda ya Brazil, ya wapi. Mimi nitataka ya Tanzania, labda radio ya Tanzania. Kwa mfano hii hapa ni ya Tanzania, hii hapa ni Tanzania. Kwa hiyo ina search Tanzania hapa, itakuja hapo utakuta kuna radio Kwizera, Radio Maria Tanzania, East Africa Radio. Sasa hizi radio unaweza ukaja ukaadi pia hapa. Tutakuja kuangalia tutorial namna kuadi video hapa. Leo tuko tunajifunza namna kuisikiza. Kwa hiyo unaikiki hii radio. Hii radio hapa. Then unaisikiliza
click tu hiyo. Ewe maana ya unasikiliza Radio Kwizera FM. Lakini hapa East Africa hivi. Ewe maana ya click hapo. Ewe maana ya ewe maana ya unaweza click hata hapa East Africa. Unasikiliza wewe. Sasa hivi kwa network na simu. Kuna hivi imeandika failed to connect at this time, manake ni ariko ntabwo heza kigwa mutera imbere mtandao, lakini radio kama unasikiliza siba kunywa amaraso y'abana b'abarundi. Mana garukira Burundi, mana garukira Abarundi kugira ngo. Hii ndio namna kusikiliza radio. Sio kwamba Tanzania, tunaweza kaingia nchi nyingine pia. Tunaweza kaingia labda wapi? Labda tuende chikani nyingine. Tuende Afghanistan. Ina search nayo. Kuna radio hapa inaitwa RTA National Radio. Unaweza kai-click hii kama mtandao uko active hapa Italia. Kwa hiyo hicho hapa ni mtandao kwa active. Una search. Hii ndio namna ya kusikiliza hizi radio online. Asanteni kwa kunisikiliza. Ya Afrika. Nchi ziko nyingi, unachagua tu wewe nchi. Chagua tu wewe nchi, hapa ziko nyingi. Kuna baadhi ya nchi hawajaweka radio zao online, kwa hiyo maendeleo tu hayo. Kufikia hapa, naomba tufike mwisho darasa letu. Tutaje kuangalia namna kuadd hizi radio zingine ambazo hazipo, na kuna zingine hazijakuwa registered, hazijasajiliwa kwenye hizi nani online. Kwa hiyo sio zote tutazipata, zile ambazo zimeshasajiliwa tu online ndizo tutakazozipata. Asanteni kwa kunisikiliza.